sisi wazee, eti tutobolewe. Tunatobolewa kwa bibi. Sasa bibi. Sasa ninaambia mimi bibi mimi. Nije nitobolewe, nitobolewaje wakati nimekuwa mimi sijui hiki kitu. Nitaka tuzaliwe paka saa hizi. Huko kwani unataka wapi? Ngoja nikueleze bibi. Haya nakueleza sasa imetoka wapi. Zamani ulikuwa unaotesha tu mahindi, ukiotesha unaenda unapalilia unavuna bila kuhitaji dawa. Lakini siku hizi mama yangu imefika mahali unaotesha shamba lako, unashangaa yote kama uoteshi mbegu nzuri. Unashangaa ukiotesha madudu yanakuwa mengi mpaka ukanunue dawa uweke. Si unaona alivyoongezeka magonjwa ya mimea tu? Hayo nayo yametutokea binadamu, yamekuwa na magonjwa mengi. Ndio maana tunataka kuwalinda mabibi kama wewe. Umenielewa bibi? Kwa hiyo sasa hivi nisemea kati mimi nitobolewe. Zamani si tumekuwa tu. Huu gwanjo kwa nini nyinyi mmetuletea? Bibi hatujawaletea mazingira ndio yameleta. Nilikuwa mnisikii kwenye vyombo vya habari. Tujiridhishe au sio mimi? Si tulikuwa tunabisha mpaka inatangazwa dunia nzima, naibu waziri wa afya Tanzania akasema hiki, mara waziri mara rais, sisi ndio tulikuwa wabishi wenyewe. Tumeenda tukajiridhisha kwa 100% kwamba ni chanjo salama, na sasa hivi jinsi kila siku ugonjwa unapokuja, yeyote aliyechanja ikija ugonjwa hawezi kufa. Haitamshitua tu kama kahoma hivi. Tuchanje, naombeni tuchanje. Kwa hiyo mimi ninachowaambia msiogope kabisa. Chanjeni, sawa eh? Na kwa aliye tayari chanjo iko hapa hapa. Usiogope. Na walio tayari chanjo iko hapa hapa. Utakuwa salama sana. Lakini sio lazima vile vile DM. Rais wetu amesema ni ya. Lakini mwenye busara chanja ndugu yangu. Hata hii chanjo ya watoto, nyie mnakumbuka wakati huo kina mama Cecilia mnatuzaa tukiwa wadogo, ilikuwa mnalazimishwa kwenda kutuchanja. Leo ikikosekana chanjo, mama Cecilia aliyekuwa analazimishwa kwenda kuchanja, ikikosekana chanjo kliniki yeye ndiye analalamika. Uongo. Na sasa hivi hao mabinti wetu ikikosekana chanjo wanalalamika. Si kweli madada zangu? Hata hii nayo itaeleweka. Ndugu zangu, DM inaja kwa kuwaelewa, si ndio? DM huyo hapa, gari liko linachanja watu ngare Nairobi, kuna siku litakuja. Kuna au kuna kitu unataka kusemaje? Bibi ametuelewa, tuendelee. Sawa eh?